radio Domoni Inter. Domoni en jouant à sa radio. Info, musique, humour, le jour ou la nuit, les meilleurs moments sont là. Fais ta dédicace. Fais ta dédicace. Radio Domoni Inter, dans le Fahaba. Mabwenina ma mwenye wangwana ikomba de murdunga uharma itaarifa habari ya tu. Assalamu alaikum. Rikungia kamwe haunanua izmada ikomba de zapanga itaarifa habari ya tu. Nerjer lagwe kamwe domsomu. Waregea harma zilekoli harma maswaya komorionsi mafundi na wanazoni mbali na mbali. Rikuna nisijamba zilekoli sirikali ya kazibaya rangu mwezi wa janvye wa vira hata sababu ya lbungu la wada unuru ngulomba coronavirus. Mregeo wa shilekolu unu ufanyiha kaltejeje. Mavwamana na mafundi wa vingi mipango nchini. Baina yao mafundi na mavwamana wa zilekoli rloa ona hautahari jue na mna wajipanga huregea lekoli. Mohamed Elamin unu dhwamana wa ekoli primeri ya Shirundani Domoni na Hamza Rashid unu inspektor pedagogik wa kujibu masuala ya Yakidu Ahmadi. Diyo raledziwa panda wa mana hazizwa le lazima nifanyishi bez materiel isifanga defo mana lazima nike mane rekonseye wana zoni pia watu joli kole au oblige wana zoni pia watu joli kole aporte kashine eske se faisable ou bien se pa faisable wabo wasi honu riju wa mane nongoye lazima nituanziani mafundu wa bingi waporte kashine zao wana zoni waporte kashine zao is desinfection ye mihono wantu madza izisiyo rinazo nais produire nazo zokambarwa ave wose mihono be tambito jo wabo discussion est-ce que on a zone pure to shinda wazibinge au ka wacho shinda wana ta mungi ari kwa ngali ya mfilomba tension para 40 babo wa mwade lazima azihiriwa wa lomba ya 30 babo ya normal ka busia au 27 ya donc distanciation torengwa wana ta mo kensima klasini na I was told that hali wanazoni na mafundi wajibu na mna sirikali wakotaha au jeje. Na repare fundu umoja, mengoni mwao akujibu ya masuala ya Yakidu Ahmadi. Rija, alhamdulillah, mafundi aja, wanazoni waja, zola kulazuma risifanyi, risifanyi. Wawasi rikujita rishidza na zoya, lazuma risifanyi mlekoli hatu tale. Misomo yivirefete. Umaru juwe ruvalide hauzuri kama zimgu wabenji. Atafsi ikemba vani zozavira zivire. Umaru juwe ruvalide hauzuri. Uvalide ini na rongwe mba inde mitihani. Mana leo nekawa na zonu wa valide vavo wafanye mitihani. Be mitihani kufanywa jeje. Neru kujua mba isirikali raha kaya toa barnamaji toko yonsi. Ya hensi mba mitihani ijue fanyishihe. Rekujua mba wanazoni usomata wa malize lazimu wafanye zigzame zao. Kila mtu ajijue vuhanu ahima. Rukwe nangazija leraini. Rendera one harmo umuji urongolo mde ya bambao. Ekoli prive MFAO Ibnu Hatwab. Mutangazia jihabaru watu Abdillahi Mohamed. Andreta aonana na bwana Shakira. Unuvu wa mana wa ekoli prive MFAO. Waona mnaraelewa. Ivoelomba sirikali rahaka ya tuwa barnamaji. Ya hufanya zigzame. Wajipanga kalteini. Evidama upande wa he zigzame. Wala rikana fikra ya ukaya yekawa nruanjia wanazengu wajo urevize waje wafanye ze examen. Ama ulawana nizino tiza ruhani meni wakati wa msomo wenjezi wa mbabi uhondra umwezi wa avril. Amvani le 24 avril. Ya bobadala ya ufanya umwezi unu ngazijo ufanyiwa umwezi ujao insha Allah. Haulindi ya yekai sirikali watuwa kalandri ya lahao ngalijo udungwa. Yeka wariruhu surifanye ila hatu, ya wanga rajupanga ila hatu, shema katianu ya wana zioni mwa uharma urevize ranzi, ngewa ajiwa prosede kilke kur, ngewa ajiwa fanya ze examenzo. Rangu hunu ngazija umjini mde ya bambao, Abdillahi Mohamed, hafaida ya Radio Domoni Inter.
Haiviri mfumone ya vira tarehe mbili ya umwezu wa Mars mkentio krasmi wa makonseye na umera wa ekomuni ya Domoni bwana Nasif Ahmed Abdalla. Unde mkentio wa vili rangwika mbashika oshini shinde swao na Nasif Shakentivani ina kiasi ya takdiran mahamdima. Renre hautaha rijuwe zinuktoa muhimu ikaomba dezakola guliwa harma ikonsei komunal ya katendwa na umera wa ikomuni ya Domoni Nasif Ahmed Abdalla akurjibu na mnazini harma zmikroza ya Kid Ahmadi. Riri wenye kutini yatu makonsei elu rasani sana kelke chef de village du Malo wa uweza fanya zinasi jefa riri zako zotoa li reglementeru riatu ilo manerika listi makatezi voterika listi sita alhamdulillah min. Tungo zende tumori wasi listi mojatu biaka kalima zao zika dezangu kalima au zangu zika dezao tujua nukwe lievi beza tisa uzuri tuwa li reglementeri kama ne kwa tonibania ini kumfari mtengwe mede au tongwe ili hule me tako tengwa li kumini atu de keshu sumaja keka isi fuwa mwede la sifu wa mamisa peka de kumini zuzuri ka de kumini zafu ka de kumini jozilua de ka de kumini jofanyazi akti ka de kumini etuwa numero ya kurespektor tongo mwede zuhani mwede. Nous avons fait un second pour poser la cabole et la réglementaire Kaka Dunga, Baka Dunga Sharia à la corrige. Je vais proposer la cabole à la pierre, à la corrige, à la corrige, à la bo ya lungari wa veteriliana na osi na osifu mujua tuwa mkapsi makontu na kontu na hile be yosina wasi nukto yangina harumu etaarifa habari ya tu tojongalia de mingiliano na mishirikiano wa insi ya tu na mwenze bwana Imam Abdullahi ahensiwa waye de udhwamana jimla wa mikataba na mishirikiano na mingiliano ya insi ya tu na ulemengu kamil. Rahimu tafsiri swafi ihazini inde mingiliano ya shi diplomasi yani baina ya mawaziri wazihabari za mwenze na insi yatu. Na ihazini bwana imamu atujoranye sababu haru mwa makalima yae amba waye akutahade insi yatu yende mbeli. Imamu Abdullahir tomanyesani mba unu manamtasha babi wa shidomoni leo anamaha 37. Insede hazi ya handa yae aifanyao haru mwa zimbwana zini za mishirikiano na mingiliano. Bevaniri hadiso rtorongwamba wae raisi weshkao shatwaifa shirongolomba ekonomi bleu wae de mwakala komorhunu weshkao shashi Afrika shini shirongolomba sadese tena uwa moja wa bahari lindi ni rongolomba komisyon de l'Océan Indien wae de awakilio insiatu komori usoni mwe komisyon de l'Océan Indien. Leo Imam Abdullahi hazimpia ini ikaomba de ajange dziha mengoni mwazoe komba de alonazo. Waye akujita arisha jeje taje andrese ihazini mordehale ito hao. Imam Abdullahi akujibu masuala ya mtangaza jihabaru watu rangunga zija Abdullahi Muhammad. Kawe haziyangu, kaisi nyangu, paske abo zilindo na ami, seke chef de l'Etat na vision ya emergence d'ici 2030. Awe si lazimu i diplomasi ike de shombo. Kwa lazimu shi realizere yona e vizyon ya chef de l'Etat rishine ripange ri reflechise, riwone heli ya lazimu rende bonze ratzahe ribalier jarmu ensi shi realize e vizyon ya chef de l'Etat. Leo hazini ujo ifanyao maranya wa komori lazimani wa hulindi lienantrini de usaidia maranya zelo mane ndo walu nazo watsa hao zifanyishie donc lazimu nishinde nipalia zimu kwa zozo mbili heli ala ulishida ni msaidie rais ya realize ya vizyo yae watina ukani diwaze za he maranya zo watsa hao manu diplomasi nekar kutari fanise na shonfo jardinye wae hazia he lazimu andata he mute aja utabu arozi ailimilien kwehe ya jaranje alindi wakati atali flora lelichende atali toe maflera atali ze marunda wakati mwengu paramba ya marunda saadzali wao wantu wangina ma wahazidu wa jure nga marunda ilu wanda ya uze bazar ini hazi ilo mbane kita hapasiansu lazimu msidiline mbane vanu leogo na hea vanu maudu deja meso muone marunda paske yo zini mahadisi mdo hati sonanti wananya walo na wawza wawazi lindi onawasi
lazim kema kensijer kensar mama disi ruwa vulishie zwa tsahau wari vulishie zwa tsahau atashinde ruwa suli harmoa vision zima ngerura disi upari se mavuna apre mkaba zima na Abdilai Mohamed rangu moroni afai da radio Domoni Inter. Rukungia harma shiswasha maore nerjeri wone dezini zivirao harma umuji wa kungu, komuni ya kungu ikaomba wawajeni wa para zaidi ya 150 vani madza wa vashi dzoe Maria Galanta wa shuki dzoe Nzwani mkabala urongolomba Jamaik kausi bambiha rangu mfumole wako komahule wajenwani wakande wajihensi moni mashamba shamtru ikaomba leo sirkali wakutaha waje wafanye hazi umonivani msajaja na mvurano tawantu wa wasuli harmu angondro zajana zini chini zandrisa chini ripara mengoni mwa wakazi wa shikungu akuranye sa ntongo za tonge sa inkondro ini ntongo ya ndisi ya ntongo nyangu wantua tatu lima la goni wantua kawaskiru basi wantua tatu lima la goni kawaskiru basi vani do wakazi wa kungu do watawa wa atoe au de sirikali de ajanguvu itahe watoe apa la meri rongo amba antua lawe la meri ya zamba antua lawe kwa kungu kasina aja nikawa antua tolo katolo antua singo angale kile shungo le jendole hao yali zayamba antua lawe le nyo lewa ya oo kungu le vin seti hariri wakondro wakusika na klandeti wakwanduta kawo kasina patie wa mtoe mezi na wale na patie na kite suku zate para bebe wanda para tantongo tishante talo vani tulani wani tara kitude to mwana mzari ya sukali kamwele ratina anabandi unu werongolo amba Tarek mkazi wa shkungu mukia wahano alo anyesaba wamba taopara vanirila govani na sirkali kaisiva waminifu wakazi walo harme kungu mana utunduzi vani uzi disukari swafi tawasali ya kawasi parata maji ya huno. Rukujogwa shikande shangina, she taarifa habari ya tu, nede mpangonu urongolo omba diaspora. Diaspora, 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 diaspora unde mpango wa radio Domoni Inter. Diaspora leo rikaribisha ishamashi urongolo omba tamu. Shamashini inafumor karuwa tahara diobani. Na wao wako jotekeleza ishamashao washtowe mwenzi. Leovani ishamashao shindisa ufanya zbar na maji mana wanyesa haruma mpango watu diaspora. Ya vira mba wao wako jolagua tarehi mila na utamaduni. Na wizo tuongozini wantua tuzona haanzia za interneti wantua juowe waone zihazizao. Leovani Ramzani na katebu waregia vavo radio. Hautaha labda wanatongo za hawangeza. Na amin tuwa buzushi ya kamwe mwananya Ramzani komba wawede uraisi waishikao shini. Leo mregea radio haruma itaarifa habari ya tu. Vani munampia vujantongo mpia ya lazimu wakazi wazijue. Regia vani leo haujungu vashinian marohaba watu ilumba de marva nguvu haruma izihazi za tu. Mana rimaizimba zireturuza njema rinahane rakonji indulia. Wantu walu na huba na izihazi zini na izitongo ilumbadi raski zambeli wakungedzia alhamdulillahi harma ispaji zato. Likuona tenamba wa mashababi wengi wariva unguvu hahutanga za izihazi zato na iyo ikuriji vijahalisi mana isinyese zamba wanama haba na izimila ya insi yato. Mana wakutaha wajue izihazi zini waone na ona zaidi izitongo zini bila tuvenza wajue mba mapicha na masanamu yani ya nasukuma hususu ya lazimwani riatangaze na wasi rijive nafasi na wakati rijue rirengelijizi hazatu sikenjema taremos difuze wave hazizilomba zanjizuri. Rikiazo ikomba de waranyi sazobavu bwana Ramzani baswawe mwananya katebu mbuwe ishama inamfumo zintongo sikuvira jeje kujua mba wawe de wavwa minishuwa zihazi nyengi za ishamasha nyutamu. Ripara encouragement nyengi ntu zaidi zaidi. Ripara encouragement za wajima zatu, anzani watu. Na watu ilomba era wafanisa interview. Rikuona na jo wantu ilomba duwata huangie shamani na bound
tu za mailomba skuta sifani hazi na wasi. Wabu makatiratia yi mapicha handa ya tu. Makatiratia masanamu ya handa tu para wantu ilomba. De wajiri wane hazi ya tu nchongo yi kujibiza na jau. Yi kujibiza zaidi somani. Na wabu ritofanya muhimu tazi nchongo zini zikeza itenda. Neza ishinuana hawengi. Ewa na mnazo wale zababu. Nitumbuzushi hamarangi na Ramzani. Leo shamashanyu tamu. Tarehi mila na utamaduni. Madashi fotoha. Vanikamwe shilawa nkondo de umbeli. Wantuwariki yoharumwe taarifa habari ya tuule razini. Una makalima ya huambia. Tunguratu venza rijidi wantu ilomba liwa juu shamashatu shini. Justi huambia mba wazidihu seidia zaidi. Na ruva nguvu ili rijuwe rikana jitihadi ya huwatangazia. Iznokto zini zaidi zaidi. Ruambi na wao ilo mbalika wasi shijua, walikuwa karibisha, watahe wa shijue, wajue zizuri sifanyao na imana risifanyao. Mana tongo zini isifanyao uzuruwa insi yatu, vavu likuwa mia msaanda wao, na jao warisaidie na huriva ankurajuman zaidi, mana zizo muhimu na zihazi ilomba. Dirisifanyao rasikijana mbeli shaman hatuvani. Haujomali za haswala la mwiso wana katebu ntuhubuzushia leo shamashanyu tarehi mila na utamaduni tamu haukirasmi maza mkuhasibiwa mengoni maizama za mwendeleo soni harmo muju wa domoni na mabarani pia tajeli wengini manyu wanyu wanazoni komba mukusoma mwenze bevo mangia harmo ashikao sha mwendeleo soni lazimu ndise ilisu alalini. Vani muna mahala, muna nyumba mahala fulani ya humparani neka mfano leo vwa mtuwa lawa hoho mba kumzunguhani. Mori kujua mba neka vwa mtuwa jao artahe radio domonentera kujua mba ahija domoni kartie ya fukuju atorpara. Leo tamu muna intongo inuwa jao. Wasi wakati randisa hazijatu karaka wa mmoja. Rikar mwansimbali nambali chuparo moja mba Faransa, moja Komori, moja Maroko, ulea Senegali. Be disuala le siyeji rikulto alia. Na wakati rito ibuwa Komori, rito ibuwa dihar momuji wa domoni, mswani. Na iyo kaisiri zia, rapara wahanu harma izisiwa za salia au miji ya salia, mawantua tojua waparani. Kwelomba rasa karisina lokali Komori, karisina lokali Domoni. Neka wantu watu shinda waribe mafikira au msaanda wasi karto wa halalia. Situasyo ini kaisirizi ya harma umpango wa izihazi zatu. Ilesha mashatu shinde shiene. Rikurengatina ushaba unu, limboshe le maraba wana ya kidu. Wa ilo mbaide mtangazaji wa radio Domoni Enter. Mana alisaidia kiasi ya utosha. Harma ufanya masanamu yani na mapicha yani. Wananyasi wa ishamasha tamu ni kumveshia ni maruhaba. Navani debuhanu raka za kifu itaarifa habari ya tuini. Ni kumveshia maruhaba wa ntuikomba de marvulshia. Na ujumlifu wa watangazaji habari wa tuikomba de waisaidia tara itekeleza. Rto na natena mfumoja o hahuvenza ya Mungu Jalal. Narvite wakati mwema hahudunga iradio Domoni Enter.